Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu. Na leo tunaenda kujifunza style nzuri za nywele asili ambazo unaweza ka style nywele zako ukatoka style ambazo ni nyepesi, ni simple, unaweza kufanya wakati wowote. Angalia video yangu mwanzo mpaka mwisho. Usisahau ku like, comment na subscribe. Ambacho tunatumia tunaenda kutengeneza siku ya leo, tutatumia kibanio hicho. Natumaini wengi mnavijua hivi, vinapatikana kila mahali, shilingi 500 tu. Kwa hiyo ni simple na ni rahisi sana kutengeneza. Nywele zangu nimezinyosha, ndio maana unaona ni rahisi sana kuzi style. Lakini kama hujazinyosha, hapa inabidi utumie uzi au kamba ili uzisikanishe kwa pamoja. Kwa style yetu ya kwanza ni simple kama hiyo, unabana tu kwa kutumia hicho kibanio. Utaniambia katika style ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya tano wewe umependa style gani, ipi kwako imekuwa nzuri zaidi na nini ambacho una suggest. Niendelee kutoa video nyingi kuhusiana na styles au video za mapishi au video za nywele, utaniambia hapo chini. Kwa hiyo style yetu ya kwanza ni simple kama hivyo unavyoona, unatumia tu kibanio tunabana, na hii style tunaijua wengi wetu huwa tunabana. Kwa hiyo ni style simple nyepesi ambayo mtu yoyote mwenye nywele natural anaweza akabana, akatoka na akapendeza. Style yetu ya kwanza ndo hiyo hapo. Kama umeipenda utaandika hapo chini namba moja nimeipenda. Tunaenda kwenye style yetu ya pili. Style yetu ya pili nyo ni simple. Yani style zote zimesema ni simple. Style yetu ya pili ni simple. Kitu cha kwanza ni nywele ambazo hapo juu ulikuwa umeziacha wazi, basi utazisuka ili kidoti chako kikae vizuri. Kwa badala ya kuzichana, hapa tunafunga butu kwa juu kama hapo hivyo inavyoonekana. Very simple. Baada ya hapo style yetu ya pili hapa, kama umependa utaniambia hapo chini style namba mbili. Okay, style number 3. Tunakuja. Style yetu pia hii ni simple, ni nyepesi. Utafumua nywele zako kama hivyo na utakata nywele chache hapo mbele kama hapo ninavyoonyesha, na baada ya kukata nywele zako za mbele utaziacha, ndio tutaenda ku style nywele za mbele. Lakini nywele za nyuma hapo nimefunga tu butu kwanza ili nije kuzistyle baadaye. Naona zinanisumbua, ni maana tu nibane na hicho kibanio. Nyuma tunabana kawaida. Tutumie kibanio chetu ambacho nimeanza nacho style namba 1, namba 2 na namba 3. Tutabana hivyo. Ukishabana hivyo, hapo mbele hivyo utakata mabutu mawili kama hivyo, na baada ya hapo utasuka vitwist. Kama hivyo hapo inavyoonekana. Utasuka twist ya kwanza kama hivyo. Kimaliza tuteka hivyo vidude hivyo vinavyong'aa, sijui jina lake ila tutaviweka hivyo, vitarembesha style yetu hapo mbele. Baada ya hapo utafanya hivyo na kwa butu la pili linalofuata ambao ni very simple tena, utasuka twist kama hivyo inavyoonekana. Baada ya hapo utaweka vibanio tena hivyo vyeupe vinavyong'aa, vinasaidia sana. Yaani ukibana nywele zako unaonekana umependeza na zinakuwa nadhifu kabisa, zimependeza. Kwa ni very simple style yetu ya tatu. Niambie hapo chini umependa style hii, utaniambia hapo chini. Very simple, inaonekana vizuri kama ukiona kwa karibu inaonekana hivyo. Ni style nzuri, unapendeza na nywele zako natural unaringa nazo. Kwa tunaenda style yetu ni namba 4. Okay, style namba 4 pia ni simple. Tutastyle tu nywele zetu hizo hapo mbele. Nyuma unaacha kama ilivyo. Kwa style yetu namba 4 ni tunastyle hapo mbele. Na kustyle ni very simple. Utachukua kichana chako, utachana nywele kama hivi inavyoonekana hapo. Baada ya hapo utakuwa kama unasuka twist ya hicho ulicho kama hapo inavyoonekana. Utasuka twist moja. Ile ya kwanza tumesuka twist mbili, hii hapa utasuka twist moja kama hivyo. Baada ya hapo kisha suka twist yako moja, utahitaji chupio. Kwa wale ambao tuzifahamu chupio, chupio zinaonekana kama hivi. Hizo hapo, ngoja nikuoneshe.
hizo hapo wengi tunazifahamu. Baada ya hapo utachukua chupio yako moja, utabana twist lako kwenye pale ulipoweka kibanio, hapo hapo na nywele yetu tunaiweka, tunaibana na chupio kama hivyo. Iangalie inavyopendeza. Niangalie. Hii unatoka unaenda sehemu yote. Kwa mtu yote asikudanganye kwamba nywele sijui natural ni mbaya, hapana. Unazistyle, unatoka na unapendeza. Style yetu namba 4 inaonekana hivyo. Kama umeipenda andika hapo chini namba 4, namba 1, namba 2 au ipi imekukosha zaidi kati ya namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Tunaendelea na seli yetu ya 5 na seli yetu hii ndo ya mwisho kwa siku ya leo. Hapo nywele nilitoa kile kibanio nikabana na uzi kwa ukubwa, lakini na nywele za mbele utaziacha kama kawaida. Na hapa tunaenda kusuka twisti. Mwanzo tulisuka twisti 2 tukaja moja, hapa tunasuka twisti 4. Very simple, ni twisti 4 tu. Tumeanza na moja, tumeanza 2, tukaja moja, tunakuja 4. Hivyo tunasuka twisti alafu tutaweka vile vibanio vyetu. Kwa hiyo tutasuka twisti 4 badala ya 2, moja hapa ni 4. Kwa hiyo utafanya chapchap kama hivyo inavyoonekana hapo. Ni very simple. Na baada ya hapo tutaweka vibanio vyetu. Utaniambia hapo chini style ipi umeipenda na style ipi ambayo utakubali kutoka nayo kwenda out au kwenda kanisani au kwenda kazini au kwenda kwenye shughuli yote ile ambayo wewe unafanya. Na usisahau kulike hapo chini, kusubscribe ili uweze kuona video nyingi ambazo ninazitoa kila siku. Natumaini umependa video yangu mpaka hapa, na mimi nimefikia karibu na mwisho. Asante kwa kuangalia video yangu. Kama umependa seli ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano, utaniandikia hapo chini seli uliyopenda, na usisahau kusubscribe. Nawapenda sana na karibu tena kwenye channel yangu wakati mwingine. Bye.